Karibuni sana katika hii huduma ya meza ya Bwana siku ya leo. Nimesimama hapa mbele yenu nikiwa nimeongozana na viongozi wengine wa kanisa kwa ajili ya kuendesha hii huduma ya meza ya Bwana. Mimi nayeongea naitwa White Majura, ni mmoja wa wazee wa kanisa katika kanisa letu la DCC. Huduma ya leo tutaongozwa pia na mchungaji wetu, Mchungaji Nyange, ambaye atatupatia neno wakati wa hii huduma. Lakini pia naongozana na mzee mwingine ambaye ni mzee Andrew, ambaye atashughulikia huduma ya mkate, na mzee Noni atashughulikia huduma ya divai. Lakini pia tumeongezana na mashemasi wanne wa kiume, mashemasi sita wa kiume na 2 wa kike, ambao pia watatoa hii huduma kwa siku ya leo. Kwa hiyo karibuni sana watu wa Mungu katika hii huduma ya leo. Na tutaanza kwa kuimba wimbo namba 119, mabeti mawili, tukiongozwa na kiongozi wa nyimbo. 119 mabeti mawili. Naona tusimame. Wimbo namba 119. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu, alilipa bei nawe wanaye, dhambi ilitia wali iondoa. Bwana nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu, alilipa bei nawe wanaye, dhambi ilitia wali iondoa. Basi kwa heshima tuinamise nyuso zetu tupate kuomba. Baba yetu mwema wa mbinguni, asante kwa ukombozi wako. Asante kwa kutupatia nafasi nyingine, jina lako na limidiwe. Tunakushukuru kwa sababu hata sasa ni Ebeneza umetupigania. Tangu ulipotupatia nafasi ya kula na kushiriki meza hii katika mwaka uliopita, umetupitisha tena robo nyingine, jina lako na limidiwe.
Ni mengi yametukia, lakini wema wako ni dhahiri kwa ajili ya maisha yetu. Mchana huu wa leo sote tuliinama tukinawishana miguu, ishara ya kuomba utakaso kutoka kwako, ishara ya ubatizo, kwa sababu yumkini katika kutembea kwetu tulikukosea tukaanguka. Baba, samehe dhambi zetu. Asante kwa kuwa maji yale yamemwagwa mbali kuonyesha ishara ya kwamba naam, dhambi zetu umezisamehe na kuzitupa mbali. Baba, tunapokuja mbele zako katika sherehe, tukisherehekea sasa, tunaposhiriki mwili wako, tupatie amani ya mioyo yetu, baraka zako zikitutegemeza na kutusaidia. Lakini basi ishara hii ikawe kielelezo bora kwa ajili ya kutukumbusha ya kwamba utaonekana hivi karibuni katika mawingu. Na hivyo sote tunaitwa kwa ajili ya kuendelea kuhudumiana, tukijengwa katika umoja wa Kristo, na ishara ya kwamba Bwana utakuwa pamoja nasi katika kanisa lako la ulimwengu pia. Neema yako ikatutegemeze. Pokea ibada yetu hii ya leo, ikawa yenye manufaa kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na ya umilele katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Wakati mashemasi wakiendelea na taratibu za matayarisho, tutapata neno la Mungu kutoka kwa mchungaji Nyange. Karibu sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Katika mchana huu wa leo tutakuwa na neno fupi la tafakari katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11, ukianza na aya ile 23 na kuendelea. Neno la Mungu linasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sasa katika maneno haya ambayo Paulo alikuwa akiwaandikia watakatifu wa Bwana waliokuwa wakikaa Korinto, Paulo huyu alipitia uzoefu wa changamoto mbalimbali ambazo zilikuwepo katika kanisa. Na hivyo katika kanisa, miongoni mwa changamoto ambazo zilikuwepo ni pamoja na namna ya kushiriki meza ya Bwana au chakula cha Bwana. Na watu walikuwa wameleta mifumo na taratibu mbalimbali ndani ya kanisa. Na hivyo baada ya kutokea ishara nyingi na mambo mengi, watu hao wa Korinto wakamuuliza Paulo ya kwamba mambo haya yanaweza kufanyikaje katika kanisa? Ni nini lililo sahihi na jema kama watu ambao walikaa na Kristo na kujifunza katika yeye na kuona ya kwamba ni nini ambalo linaweza kuwa ni jambo sahihi. Na ndio maana Paulo anawaandikia ya kwamba kielelezo ni kimoja. Yeye Mungu alivyowapatia ni kwamba alitoa mkate, na mkate huu ni ule mkate ambao hauna chachu, haukuwekwa hamira, kwa sababu asili pia ya meza ya Bwana inatokana katika kile kitabu cha Kutoka, wakati ambapo Kristo anatamani Israeli itoke Misri katika nyumba ile ya utumwa. Na hivyo mkate ni wa kawaida na ni kwa ajili tu ya ishara au kielelezo ambacho Mungu alitamani atupatie, ila kwa imani. Katika imani tukiwa nayo, tunaposhiriki, anasema ya kwamba huo ndio ukumbusho wangu. Leo wanadamu wengi wamefikia nyakati ambazo wanakumbuka birthday ya Yesu, lakini miongoni mwa birthday ambazo alitamani zikumbukwe ni meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sio nyingine yoyote. Kwa hiyo tunao wajibu kama Wakristo ambao tunatamani kudumu katika neno lake, tunao wajibu wa kuhakikisha ya kwamba tunashiriki meza ya Bwana.
Niwaalike tupige magoti tunapoomba, na yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya ombi la mkate pia. Tuombe. Mfalme wetu na Baba yetu, asante kwa sababu ya wema na baraka zako nyingi ambazo umedumu kutupatia sisi wanadamu. Katika wasaa huu tunapoumega mkate, Baba, tunaomba ukafanyike utakaso katika maisha yetu ya kiroho. Bariki watoto wako, tubariki sote, ni katika jina la Yesu, amen. Neno linaendelea kusema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Anasema, maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Wapendwa, kama Wakristo wa Kiadventista tunaitwa kwa ajili ya kuitangaza mauti ya Bwana hata ajapo, na namna bora ya kufanya hivyo ni pale ambapo tunashiriki meza ya Bwana. Tunaposhiriki kula na kunywa kile kielelezo ambacho Kristo mwenyewe alikianzisha. Kwa ndugu zangu, tusikimbie meza ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu tunapokimbia, maana yake ni kwamba hatutamani kuitangaza mauti ya Bwana, na hivyo tunakiri ya kwamba Kristo hakufa wala hakufufuka. Lakini kama tutashiriki, maana yake ni kwamba tunaamini, na katika imani yetu inadhihirishwa katika kutenda kule ambako kunatupa kushiriki meza hii. Karibu kwa yule ambaye tutapiga magoti pia ataomba kwa ajili ya divai. Mtakatifu Baba Mungu naishi mahali pa juu mbinguni, tunakuja mbele yako, tumejinyenyekeza, tumeoshana miguu, tumesameheana, tunategemea msamaha wa dhambi. Mungu wetu, ni damu yako iliyomwagika Kalvari ambayo inatutakasa. Basi tunapoenda kutumia kinywaji hiki, divai hii, kama kielelezo cha yale uliosema tufanye hivi wakati tukiendelea kusubiria, basi Bwana wetu ukatutakase kabisa, tuwe huru na dhambi, na uendelee kuwa pamoja nasi. Roho yako mwema akae pamoja nasi, yote tutakayofanya tuyafanye kwa utukufu wako. Asante Bwana kwa sababu mwema. Uwe nasi sasa tunapofika katika hii hatua, kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi, amen. Neno linaendelea kusema, basi kila aulaye, fungu la 27, mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Sasa wengi huacha kunywa kwa sababu ya maneno au mafungu kama hayo, lakini wanasahau ya kwamba neno hili linapoandikwa, anatamani kila mmoja afanye ushawishi katika moyo wake. Hata ikiwa mtu ameanguka dhambini, lakini amepata nafasi ya kunawa miguu. Tunapotawazana miguu, maana yake ni kwamba tunabatizwa upya. Yumkini kuna changamoto ambazo tumezipitia hapa na pale, lakini tunapoenda kutawazana miguu, maana yake ni kwamba tunaanza moja. Na ndio maana kumbe wakati sahihi pia wa kuungama dhambi, wa kujitafakari na kujifanyia tathmini ni kipindi tunapotawazana miguu. Ndio maana kunakuwa na maombi,
ili katika maombi hayo Mungu asikie na akatusamehe dhambi zetu, changamoto tulizozipitia. Na hivyo tunaponawa miguu ndio wakati sahihi wa watu kuungama na kuhuzunika. Lakini ikishapita kutawazana miguu, tunapokuja kanisani kwa ajili sasa ya kushiriki meza ya Bwana, ni wasaa wetu wa kusherehekea na kufurahia, kwa sababu dhambi zetu Mungu ametusamehe. Na hivyo sasa tunakuja tukishiriki pamoja, na ndio maana tunakula katika mkate mmoja, ili kuonyesha ya kwamba Mungu anatuita kwa ajili ya umoja wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Kristo anatuita, ndio maana mkate unatengenezwa mmoja, unga unakusanywa na kukandwa kwa pamoja. Hiyo ni ishara, na hivyo tunapokula wengi, Mungu atusaidie wasiwepo wakina Sanbalati. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu ambao tuna nia moja, kwa sababu tumekula katika mwili mmoja. Na hivyo kama tumekula katika mwili mmoja, tunaitwa kwa ajili ya kufanya pamoja. Na mwili huu unaozungumzwa sio ya kanisa tu la DCC, lakini tunajua ya kwamba katika mwili huo mmoja tunaunganishwa katika jumuiya ya kanisa la Mungu ulimwenguni. Na hivyo tunaitwa kwa ajili ya kufanya pamoja na kutendeana, tukihudumiana kwa kadri vile Mungu anavyotupatia neema yake. Lakini vivyo hivyo tunapokunywa katika kikombe kimoja, inaonyesha ya kwamba divai ambayo imetengenezwa kwa pamoja, tunaitwa kwa ajili ya umoja. Mungu atusaidie ili ya kwamba sote tutegemezwe katika umoja wa kanisa, tukiwa na nia moja, tukitendeana pamoja vyema, tukifanya kazi vizuri kwa pamoja, tukiujenga mwili wa Kristo. Lakini zaidi sana, tunafahamu pia wakati wanakula meza hii ya Bwana, Yuda naye alishiriki. Kwa hiyo tusichoke wakati fulani tunapoona wakati wanakuwepo watu ambao wanatusaliti, ambao tumekula pamoja. Lakini Bwana atupatie nguvu ya kuona ya kwamba tunaimarishwa tena na kujengwa kwa ajili ya umoja. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vitutegemeze, vikituandaa kwa ajili ya uzima wa milele tunaposhiriki meza hii katika Kristo Yesu. Amen. Wakati mkate pamoja na divai vikigawiwa na tukiendelea kutafakari neno kutoka kwa mchungaji, labda ningependa kuona wale walio na ushuhuda kwa ajili ya kushuhudia matendo ya Mungu yaliyotokea kwake. Kwa hiyo karibuni wale wote wenye ushuhuda, ningependa kuona mikono ili niweze kuwapatia nafasi ya kufika mbele na kutoa ushuhuda. Inawezekana ikawa sikuoni kwa sababu umekingwa na hizi nguzo. Kwa hiyo ukiona sijakuita, wewe tokea, njoo mbele, takuruhusu. Ni kipindi cha ushuhuda. Kama kuna, basi tuendelee kuimba wimbo namba 119 beti moja. Tutaimba beti la 3 kama kanisa kwa pamoja. Sina kitu chema, beti la 3. Sina kitu chema see
Beti la 4, ninaposimama. Labda kuna mmoja au watu kadhaa ambao wamerukwa wajaweza kupata mkate pamoja na divai ili tuweze kuwapatia. Naweza kuona mkono kwa wale ambao labda mtu hajapata. Kimya maana yake wote tumepata, na hivyo basi niwaombe tuweze kushiriki kwa kula mkate na kunywa divai kwa jina la Yesu Kristo.
Karibuni. na tunapoelekea mwisho wa hii huduma, bado tunayo nafasi, nitoe tena nafasi nyingine ya shuhuda. Kama kuna shuhuda, kuna mtu anataka kutoa ushuhuda, karibuni sana. Wakati huo tutapenda kujua kwa wenzetu ambao kupata nafasi ya kushiriki hii meza ya Bwana siku ya leo, lakini wangependa wapelekewe pale walipo, yani maana ya majumbani kwao.
tungependa kupata ni kina nani ambao naona mkono wa basi, karibu kwa ushuhuda. Wakati huo wanapokuja kwa ajili ya ushuhuda, nipende pia kupata wale ambao wana ndugu zao au rafiki zetu ambao wangependa tuwapelekee huduma ya meza ya Bwana majumbani kwao. Asante. Bwana ni mwema wakati wote. Na ushuhuda wangu mfupi tu. Huwa napenda nikiwa kwenye daladala nasoma kitabu, na wakati mwingine nakuwa na vijizuu na gawa. Sasa mimi nakaa Kimanga na mara nyingi nakuja Mnazi Mmoja. Nikagawa kijizuu. Sasa huwa mara nyingi concentrate, yani nagawia tu watu. Sasa siku moja nilikuwa nimepanda daladala. Nilipopanda daladala kuna baba mmoja akaniita, "Karibu kwa choka hapo, njoo." Sasa kwanza mwanzo kusema kwa nini nini wala niita hivyo. Basi nikaenda nikakaa naye. Akaniambia ujambo? Nikamwambia sijambo. Unanikumbuka? Nikamwangalia, sasa nikaanza nilipomwona kaona kama ni msabato huyu. Nikamwambia kanisani. Kanisa gani? Kanisa gani? Nikamwambia unikumbuki wewe? Nikamwambia kwa kweli sikukumbuki. Kama tujaonana kanisani sikukumbuki. Kwani wewe ni msabato? Nikamwambia mimi ndio ni msabato. Unasali wapi? Nikamwambia DCC. Hiyo ni kanisa gani hilo? Mbona mimi sijasikia? Nikamwambia ni Dar es Salaam Central, tunasali mjini karibu na kanisa la St. Joseph. Alafu pale kituo tu cha mwendo kasi. Unikumbuki? Nikamwambia sikukumbuki kwa kweli. Akatoa kijuzi, nimpa kijuzi kimoja kimeandikwa kwa nini mimi nasali Jumamosi. Yaani amekisoma, amekichora, amekiweka marama. Akasema nipa hiki kitabu hiki, karatasi hiki. Nikamwambia ndio. Sasa kwa nini unikumbuki? Nikamwambia samahani, lakini huwa naangalia watu wengi. Akasema sasa nataka utafute muda nikuulize maswali, maana nina maswali mengi sana juu ya hiki karatasi. Mimi ni mchungaji. Nikamwambia sawa, basi akanipa namba yake. Akasema ukipata nafasi unipigie. Kwa kweli sijampigia simu. Kitu ambacho nimekishuhudia ni kwamba kumbe tusiwe wazembe kuwagawia watu hivi karatasi. Watu wanasoma. Sasa sijui amejifunza nini, sijapata muda wa kuongea naye. Amina. Tutapata shuhuda kama 2-3, kwa hiyo tuendelee kuvumiliana kwa sababu ni shuhuda ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Kwa hiyo ni karibu kwa ajili ya ushuhuda. Bwana ni mwema na wakati wote. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo nimeweza kuhudhuria meza ya Bwana nikiwa na wake zangu ambaye ni mamkwe na baba mkwe. Sababu ya kuweza kushukuru Mwenyezi Mungu mbele zenu, mzee alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa mpaka akaenda Bugando. Ile hali kaendelea kumsumbua. Karudi nyumbani Kigoma. Ile hali kazidi kuwa kubwa. Sasa mke wangu ndipo sasa kaenda Kigoma kwenda kumtembelea kumuona hali yake inavyoendelea. Alipofika kula kaona hali kweli sio, hali ni ngumu kwa ugonjwa alikuwa nao. Ndipo sasa tukaazimia kwamba aje Ocean Road ili aendelee na vipimo ili tujue haswa ni kipi ambacho kinamsumbua zaidi. Alipokuja kiukweli tumshukuru Mungu. Naomba mzee usimame mbele kanisa wakuone. Ni huyu mzee wangu hapa. Kiukweli kanisa mtushika mkono. Sasa hivi mzee alikuwa hali. Watu wa kansa nadhani mnashuhuda kama hamjaugua. Nadhani mnajua hali yao. Alikuwa hali, sasa hivi anakula. Sasa hivi huku shingoni kwa amevimba, kumeanza kupungua. Hivyo tunamshukuru Mungu. Mzidi kutuombea, mzidi kumweka mikononi mwa Mungu, mzidi kuimarika zaidi. Cha pili, nilikuwa shambani naenda kununua mafuta.
nilikuwa na shamba la mpunga namwagilizia. Naenda sheri kununua mafuta, nilikuwa na dumu, wakaniambia kwamba hilo dumu hatuwezi kukupa mafuta kwa sababu ni dumu la plastiki. Faini yake ni milioni 50. Tafuta kitu ambacho ni kigumu kama chuma ili tuweze kukupa mafuta uweze kupeleka kwenye pampu yako uweze kumwagilizia. Ndipo sasa nikaenda kutafuta kifaa cha kuweza kukubalika sheri pale. Nikakipata, nikaja sheri. Nilivovuka kwenda kuchukua mafuta, kuna kijana alikuwa amesimama na mabinti wawili wa shule wamevaa uniform za shule. Nikasema moyoni, huyu jamaa anachokitafuta na kijua mwenyewe. Walikuwa kwenye kodo fulani. Nikasema hapa kuna kitu ambacho kinatengenezwa ambacho si. Nafika sheri kanunua mafuta, kurudi kwa sababu lile dumu lilikuwa nimeweka nje ya sheri. Tunanunua na napeleka kule. Sasa nilivorudi, moyo kazidi kunishauri, hebu mwambie kitu. Nikamwambia kijana, unachokitafuta unakijua mwenyewe. Nikapeleka mafuta. Nilivorudi tena sheri kwa sababu nilikuwa nachukua lita moja mpaka nijaze kile kidumu, nikakuta ameshaondoka. Nikaacha wale vijana wangu wanaendelea na shamba, kasema sasa nirudi Kariakoo kwenye kazi zangu. Narudi, nafika sasa ni Mvumoni, kama unapafahamu shule ya Kidete sekondari, wanafunzi na wa shule hilo. Sasa wamekusanyika chini ya mti wa embe. Sana mimi natoka sasa nielekea kupanda daladala, na wakuta wale wanafunzi, nikawaita, mabinti njooni. Hivi nyewe mnajua gharama na imani wazazi walionayo kwenu? Mnavosimama kwenye makoro na vijana ambao mnaona sio rasmi kwenu, hivi mnajifikiriaje? Mimi alikuwa ananiomba namba za dadangu, msirudi tena. Nikatoka nikoacha. Wakaniambia tunashukuru, hatutarudi tena. Natoka sasa, kumbe kuna kundi lingine la vijana wakawa wananikimbilia, vijana wa primary Mvumoni. Wananikimbilia. Kunikimbilia, kaka tusaidie, wale wahuni wametuchukulia viatu. Wako wapi? Wako kule. Kabisa, njoni twende sasa. Tukaenda kwao, kaulizeni vipi? Mbona mnachukua viatu vya watoto? Bana wanazingua, wametukuta kwenye maskani yetu wanatuzingua. Sasa tumechukua viatu vyao. Tena tunawapiga, walikuwa na nondo mkononi. Sasa hao vijana walikuwa ni vijana wadogo. Wameacha shule wakaanza kuwa wanavuta bangi. Sasa wale madogo wanakuja kuvuta maeneo ya shule. Wale wanafunzi sasa wanakuja kuangalia na kuwazomea. Mmeacha shule, mmeingia kwenye madawa kulevya na kadhalika. Ndio kwao wanawakimbiza sasa wale watoto wakaacha viatu wakaviokota. Sasa mimi sasa nikawa sehemu ya kuwapatanisha, wawape viatu na hali iwe ya kawaida, wasiwapige. Tukamaliza. Tumemaliza, nikarudi sasa nipande daladala nieleke na kukwenda. Wale vijana ambao wanaokimbiza wengine wamejikusanya sasa kunifuata sasa ili waweze kunishambulia. Kumbuka ni eneo la shule na wanafunzi wamekusanyika. Wale vijana wasiokubalika na jamii ambao wanafanya sivyo wakaja sana nondo na fimbo na kadhalika wakiwa wengi. Sasa wanakuja kwangu. Nikasema nikawaangalia, kasema Mungu unisaidie. Hapa kama nikuwapiga, kama nitapiga mmoja, unisaidie uokoe maisha yangu. Wakakusanyika sasa, wakanizunguka. Sasa wale watoto wa shule nao wakawa wamekusanyika, wameongezeka sasa, wanawapa power. Wanawapa power. Hakili kaja ikanipa target, yule nenda ukaufuata yule afu utembee naye afu kimbie, kwa sababu mbele kulikuwa na traffic. Nitakimbia kule kwa traffic liwalo naliwe. Sasa moyo kaja, unajua kuna magari unaweza kakimbia kagongwa. Nikarudi sasa, nikaanza kuomba Mungu. La kwanza nimelitatua, wanafunzi nimewaelekeza njia iliyo bora. Nimefika hapa, watoto nimewarudishia viatu vyao. Yote nilikuwa nafanya mema. Mungu, nipo mikononi mwako. Siwezi kupigana na watoto. Nitakuja kuaibika mbele ya watoto. Naomba unitangulie, naomba unisaidie. Nipo mikononi mwako. Mungu kweli akanipokea nikawa mikononi mwake. Amina. Akajitokeza mmoja wao. Akanambia, bro, hebu achana wahuni. Hebu wewe nenda unakokwenda. Waacha wao wameshashindikana. Sasa Mungu, kutumia sauti. Niligeuka mara moja tu kama askari polisi kwenye daladala. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sikuaibika, na shetani alikuwa amekipanga kwa ajili yangu
na nilikuwa nafanya vyema tu. Mungu akanisaidia nikatoka kwa heshima na taadhima. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo washiriki, pokeni shukrani zangu kwa mzee na kwa hicho kitu kicho nikosa kizito. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Amina. Asante sana Bwana Alkaza kwa ushuhuda. Tutaenda na ushuhuda mwingine, lakini wakati tunasikiliza ushuhuda mwingine nitaomba vitu viwili. Nitaomba makarani au makatibu au mashemasi watakaoniletea data tumeshiriki watu wangapi, ili niweze kuzisema hapa mbele yenu. Lakini pia nitaomba mashemasi wakati ushuhuda unaendelea waweze kupita kwa ajili ya kukusanya sadaka ya msamaria mwema ili kupunguza muda tena. Kwa hiyo ushuhuda mwingine, niona ushuhuda. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. I have stage fright, so bear with me. I'm shaking so bad right now. Mnivumilie. So nimeanza chuo officially this year January. Sikuwa na mpango wa kuanza mwaka huu mwezi wa kwanza. Nilikuwa na mpango wa kusogea mpaka mwezi wa 9, lakini baadaye nilivokaa nikafikiria, nikaona kwa nini niendelee kupoteza muda until September when I can just start in January, although timetable inakuwa inabana kidogo kuliko wale wanaanza September. That's not the story of today. In selecting universities, I had two options. I had to choose either niende nikasome Mauritius or nikasome one of the countries in the UAE. Sasa katika kunegotiate na wazazi tukaishia kwamba niende UAE, specifically Dubai. Everything went well. The process was fast. Nimeanza shule hiyo January. Everything was perfect. I was thanking God for giving me an opportunity. Kwamba although sikuwa na mpango, ila everything happened in literally 2 weeks. I was done with everything. So I thank the Lord for that. That's not even the story of today. So about 3 weeks ago, nikiwa naendelea na chuo, suddenly mgogoro ukaanza kati ya Iran, Israel na USA. Ilikuwa kipindi ambacho madarasa yetu yanaendelea kama kawaida, although tulikuwa tunatakiwa kuwa hiyo wiki ambayo hayo mambo yalianza, 2 weeks later tulikuwa tunatakiwa tuanze spring holiday. Katika kwanza hizo 3 weeks ago, shida ndo zilipoanza. Tukaanza kuona kwenye news kwamba kuna migogoro hapa na pale, things are going on, and then all of a sudden the fight was about Iran, USA and Israel. Ghafla tunashangaa the UAE tunakuwa attacked. We were not even in the cycle, we were not in the topic, and suddenly everything is on us. Wanatulipua sisi, they're sending the missiles, they're sending the drones. It was hectic. Ikabidi tufunge shule kwa ajili ya kuanza kusoma nyumbani. So we did online classes for like 1 week. That week was terrible. In the middle of the class, mko online teachings, darasa linaendelea kama kawaida, mwalimu anafundisha, and suddenly you get an emergency alert all over the building, making so much noise, telling us to evacuate to the nearest exit without using the elevators. Mshuke kwenye ngazi. So I was living in my accommodation, ambapo ninapokaa chumba changu ni mbali kidogo na ngazi. Kwa hiyo ile distance ya kutoka pale chumbani kwenda kushuka kwenye ngazi, wengine washashuka washafika chini. I was praying. It was a really hard time for me. Sasa badala ya kuomba, nikaanza kumquestion Mungu. Namuuliza, so
I was deciding on whether to start on January or September. You decided to make me start in January so I can come and face this thing. Are you really there for me or you're testing me? So every time I prayed, nilikuwa namuuliza Mungu, kwa nini? Why now? Kwa nini haukuniambia labda nisianze sasa hivi ili haya mambo yasije kunikuta nianze September? I prayed. I really prayed. Every single chance I got. Kabla sijaanza darasa lolote ninaomba. But the tense was still there. Kuna muda mwingine napotezea na act kama vile everything is normal. And then I get a call from my dad asking me, are you okay? Are you fine? So kuna muda ambao nakuwa nimepotezea nahisi everything is fine, but familia ikianza tu kunipigia akili inarudi. You're not safe. I don't know, but I'm just thankful that I'm here today. Although it was really hard for me to be here, kwa sababu ndege ya kwanza ambayo nilikuwa natakiwa nije nayo, which was Air Tanzania, ambayo ilikuwa wameweka hiyo flight kwa ajili ya watu ambao wanataka kurudi for emergency, nilikosa kwa sababu I wasn't done with my Emirates ID. Huwezi kuondoka kule kabla hujafanikisha mambo yako. Nikaikosa hiyo ya kwanza. I booked another flight which was like 1 week later. Siku ya flight yangu, nimetoka ninapokaa, nimefika mpaka airport, nakuta wamefunga airport. The airspace is closed. Ninauliza what's happening, wananiambia Iran just threw a bomb in the airport like 35 minutes ago, so you can't go anywhere. Nimefika pale, polisi wanatufukuza, wanatuambia it's not safe to be here, so you have to leave. I missed my second flight. Nikabook tena ndege nyingine. That was Tuesday. Nikabook nyingine which was on Thursday. Kabla hata ya Thursday haijafika, on Wednesday wakatuma tena message kwamba the flight is cancelled. Ndege zimeshindwa kutoka Kenya ili zije kwenda Dubai, afu Dubai ndo tuje turudishwe Tanzania. Third flight was cancelled. I booked my fourth flight, which was on Thursday, 2 weeks ago. 2 weeks ago, 1 week ago, I booked another flight. Nimefika mpaka airport. Everything was good. I checked in. Nimefika ile sehemu ya kukaa sasa kwa ajili ya kusubiria ndege before boarding. Emergency alert ikalia tena. Polisi wakaja ndani mle in the airport, wakaanza kutu rush tutoke mle ndani, telling us to evacuate. Nikamuuliza tena Mungu, okay, you allowed me, nimetoka from my accommodation, nimefika mpaka airport, check in, nimekaa hapa 45 minutes to my flight, you're telling me to evacuate, so you're telling me this is my fourth flight is going to be cancelled again. This is not fair. Thank God, 20 minutes later of being outside the airport, tukaruhusiwa kuingia ndani, and we boarded and arrived safely. Though mpaka ninafika nilikuwa siamini, yani nilikuwa bado najiona niko airport pale nakimbizwa like evacuate. Those echoes, the sounds of telling me to evacuate were still in my mind. Jumamosi nilipofika kanisani, which Thursday nimefika ambayo ndo nimearrive hapa. Saturday nimekuja kanisani, some of us tukaenda Ocean Road. Nimefika pale, nimewaona wale wagonjwa wa kansa wakiwa pale hospitalini, wengine mpaka wamekata tamaa. Then I realized I actually have lesser problems. Kuna wengine ambao wana matatizo mengi zaidi kuliko sisi. And I learned that kuliko kumquestion Mungu, kulalamika, why are you doing this to me? We should always be grateful for everything that is happening. Asante. Nadhani huu ushuhuda ni ushuhuda mzito. Tunaona Mungu anavyookoa. Na baadhi yetu hapa tuko watu wanabishana. Nilikutana na ubishi mmoja hapo nje, wanasema Dubai hamna vita bana. Dubai ni wa Irani, wa Israeli na wa Marekani. Dubai haiguswi bwana. Sasa baada ya hapa shuhuda ni huyo Mungu amemleta.
mtamuuliza, na si ajabu anaendelea communication huko, atawaambia zaidi. Kwa sababu shuhuda naona ni nyingi zimeshafika mezani kwangu. Mnataka tuendelee au tuache? Basi tutazishuhudia baadaye, kwa sababu siku nyingine tutafanya. Kwa hiyo naomba nitoe taarifa ya mahudhurio ya leo. Mahudhurio ya leo, wanaume washiriki ni 65 na wageni ni 67. Hongera sana kwa wageni, mmezidi sisi ambao ni washiriki. Mungu awabariki sana. Wanawake wageni ni 51. Washiriki ni 47. Wanawake pia hongereni sana ambao ni wageni, mmezidi wenyeji. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo jumla wanaume ni 132 na wanawake ni 98. Kwa hiyo jumla washiriki wote na wageni wote ambao tumehudhuria hii meza ya Bwana ni watu 230. Mungu na wabariki sana. Nadhani hapa ndio tumefika mwisho, kwa sababu sadaka ya Msamaria Mwema imeshapitishwa na wenye kutoa wametoa, lakini pia watu ambao wangependa ndugu zao tuwapelekee hii huduma pia, baadhi nimepata majina yao, kama wengine bado mtaniletea. Kwa hiyo hapa ndio mwisho wa ibada ya leo. Tutaimba fungu moja na kuomba na kutawanyika. 119 fungu moja. Asante. Tuombe. Mwenyezi Mungu, ubarikie watoto wako na kuwalinda. Mwenyezi Mungu, waangazie nuru za uso wako na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu, wainulie uso wako na kuwapatia amani tangu sasa hata milele, katika Kristo Yesu. Amen.